Hi guys, karibuni tena katika channel yetu ya Kijiweni. Inaitwa Girl Winifrida Macha. Na leo nataka kushare na wewe vitu vitatu muhimu ambavyo nimevipata kutoka katika majira yangu ya mwaka. Nitakupa story. Mwezi uliopita nilikuwa nina siku nyingi nzito na vilikuwa vimetokea vitu vingi sana hapo katikati, na vilikuwa vimesababishwa pia na maamuzi ambayo nilikuwa nimeyafanya wakati wa nyuma, lakini ilikuwa yametokea kwa sababu ya kukataa kwangu kubadilika. Lakini cha muhimu ni kwa sababu nili ignore some of the red flags ambazo zilisababisha mimi kutakiwa kubadilisha tena system nzima ya maisha. So mimi nataka kushare na wewe vitu vitatu ambavyo nimejifunza wakati unapopitia wakati mgumu. Kitu cha kwanza ni fahamu kwamba majira yako ya mwaka wewe kwako yana nini? Yaani yana nini au yanakuhitaji uwe nini? No, hakikisha majira yako ya mwaka unayajua. Kwamba kwa mfano, hichi ni kipindi ambacho mimi ninatumika. Kwa mfano, hichi ni kipindi ambacho mimi ninavuna. Kwa mfano, hichi ni kipindi ambacho mimi sina. Kwa mfano, hichi ni kipindi ambacho mimi nasherekea. Ukifahamu uko kwenye majira gani ya mwaka, inakusaidia wewe kuweza kujiadjust kulingana na hiyo season ambayo upo. Kwa mfano, kwa mimi, wakati ambapo wa matatizo yalikuwa yametokea, ilikuwa ni wakati wangu, ya season ambayo nilikuwepo, ilikuwa ni wakati ambapo nilipatakiwa kutumika, yani kukaa kimya, kutumika zaidi nguvu, akili na kila kitu. Lakini mimi nikawa niko kwenye season ya kusherekea. Yani nilibadilisha, mimi natakiwa kuwa kwenye majira haya, mimi nikabadilisha kuwa kwenye majira haya. Ili niletea shida, ikaturn around na ikawa mbaya sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua season yako ya maisha inakutaka nini au uko kwenye season gani ya maisha. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza ni kwamba season yako ambayo upo inakutaka wewe kufanya nini. Ile ya kwanza nimesema ni kwamba jua season yako, ni season uko kwenye kipindi gani cha majira. Lakini ya pili ni kwamba fahamu kwamba hayo majira yanakutaka wewe kufanya nini. Kuna wakati ambapo tunapitia mambo magumu, lakini solution ya hayo mambo magumu ni wewe kukaa kimya na kuomba. Kuna wakati tunapitia mambo magumu, solution ya wewe kukabiliana na hilo tatizo ni kubadilika. Aidha utaamua kubadilika ubadilike yani. Kwa hiyo utaamua utabadilika kiroho, kimwili, kiakili, kilocation, yani ni wewe kubadilika ndio itakao kusaidia wewe kuruka hapo. Lakini kuna majira mengine ya mwaka ambayo yanakuhitaji tu ukubali kwamba okay, nimekubali bwana, mimi ni mnyonge, ninaishi. Lakini kuna season nyingine ambayo inahitaji kuchange. Inahitaji kuchange, tu unajikuta kwamba hakuna option, hakuna yes. Yes, unakuta kwenye majira ambayo unaopitia hakuna namna nyingine ya kuweza kutoka hapo ambapo upo zaidi ya kukubali. Yaani umekubali umeshindwa, umekubali wewe ni mnyonge, umekubali umepoteza, umekubali watu kukanyaga juu yako, umekubali aishe hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna majira mengine ambayo yanakukuta unatakiwa kufanya maamuzi, na maamuzi magumu. Inawezekana ni either kumwacha huyo mtu aende, inawezekana ni either kufanya maamuzi kwamba kuhama, inawezekana ni kweli ukubali kutafuta mshauri, inawezekana ni kweli ukubali ku sacrifice, yani inakuhitaji maamuzi, na maamuzi mengine yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba hiyo majira yako yanakutaka kufanya nini. Lakini cha mwisho ni kwamba uko kwenye hayo majira, unapambana hicho ambacho unachokipambania. Je, unataka majibu yawe ni nini? Ni muhimu sana
kutafakari, yani mwisho wa hayo yote unachokitaka kukipata ni nini. Okay. Unapambana kila siku, unasema kwamba mimi wananitesa, wananichukia, lakini unataka hayo yote yakipoa upate nini? Okay, unapambana, maisha ya ndoa ni magumu. Okay. Unataka mwisho wa hayo yote, maumivu yakipoa upate nini? Hivyo, kama unatafuta amani, unatafuta uhuru, unatafuta kuwa bingwa, unatafuta kuondokana na hiyo shida, unatafuta uendelee kuonekana mwema, unatafuta uendelee kuwa mkamilifu hivyo. Yaani ni lazima udefine majibu yako. Kudefine majibu yako kutakufanya uweze kutumia silaha ambazo ni sahihi katika wakati huo wa majira ambayo unayopitia. So, hivi ni vitu vitatu ambavyo nimejifunza wakati ambapo dunia yangu ilipokuwa kidogo nyeusi. Lakini namshukuru Mungu niko salama, namshukuru Mungu I'm back. Hivyo mapambano yanaendelea. Asante kwa kusikiza podcast. Asante kwa kunisikiliza na asante pia kwa kusubscribe, asante kwa kushare. Asante kwa kulike, ninakupenda. Tuonane tena wakati mwingine. Bye.